This is Mount Rwenzori. Mount Rwenzori. This one will come in paper 2. I tell you guys, this is will come in paper 2 of geography. And then we have a dormant volcano near the Mutahiga Square. On top of Mutahiga Square, we have a dormant volcano. When people drink konyaki, it erupts automatically. So this one will come in paper 1, section A. That is 4 marks. I'm giving you 4 free marks. 4 free marks. Huh? Mm-hmm. And then this one, this is what we call erosion, aerobic erosion. Aerobic erosion. Unaona? Hii yote hii unaona watu wanakanyaga chini, mchanga inapinduka, inalala, ikiamka. That is erratic evolution. Hii inakujanga history paper 5. Mm-hmm. Utapata hiyo. Mm. Alafu hii inaitwa valley, drift. Hii sasa ni drift valley, traffic valley. Unapita chini traffic valley. Mm-hmm. Itakuja kwa English paper 1. English paper 1. I'm teaching you guys na hapo nyuma mrado mnaongea, eh? Pole mwalimu. Alafu itakuja kwa mtihani utapata hii useme sikufunza. Pole mwalimu. Energy Radio.